Watu wangu wale leo tumefika mtaa ya Kayole kuchiki kama makapo wanapendana ama ni mambwake ni. Solo niko na Doreen na Davis. Wacha tufike tusikie wanalia aje. Ah ni ajeni. Eh fiti fiti. Ah leo nimekuja hii mtaa nataka nicheki kama nyi makapo mwanzi mnatambuana manyi mambwake ni. Ai. So niko naomba kana naweza pata simu ya Davis nicheki kama hiyo pande ya mademu kuloa kwa demu yako ama mchezo. Simanzi babe unaniamini? Na kuamini babe. Hata simu, hata simu tu. Kwa nini kesho? Ni leo baba. Ai si ndio hiyo. Fika. Hey, jibu ni ingi WhatsApp ni cheki kubaya. Ingi WhatsApp. Mande WhatsApp ni kubaya. Ebu. Mingi WhatsApp na cheki pako na message ya Cindy ya manze. Anasema ati, babe, ile siku, uliweza mbaya, ile masaa. Hey babe, uyo ni Cindy ya mgani? Sini ule sistako. Sistangu babe? Yani unakula adi sistako. Sistangu ni yako sawa. Ah, wazi. Ah. Wazi. Kweni siri, yani unakubali anakula sistangu ya mbio. We, hebu tiramke chini tuone. Hapa chini napata kuna msichana anajita Jane. Anasema ati kuja ni kuchape saa mbili. Hai, babe, Jane tena. Jane. Saa mbili. Yesi ni mama soko. Mama soko, babe. Ha, mama tena, babe. Acha soko jokes. Na mali, hey, babe. Ile siku hukua, hiyo siku hukua, ile ndo kula kwake. Baby, chakula ama nini? Anakulanisha. Chakula. Anakulanisha. Lakini umemwambia aje. Anakulanisha loko hapa. I imagine, babe. Ama utosherehe. Basi tulia. Unaharibu. Unafikiria, unamuamini. Mutu tulia kwa. Unamuamini. Tulia, babe. Mpatia mchikikani ukweli. Mpatia yako. Aye. Hadi ya ki password. Hiyo anakaa genuine. Yeah, mtu ingia WhatsApp. Kwa sawa yangu babe. Uko sure? Eh, kwa sawa. Ati nataka meet leo. Uwi, hadi sijasoma jina. Ni nani? Jonte. Jonte ni nani? Hai babe. Jonte ni nani? Ni huyu tu Jonte morio wangu. Eh, lakini hakuna kitu tulifanya. Mbona hakuna kitu mlifanya? Buda unachezwa na Jonte. Anapiga Jonte ati meet. Mbona inaitwa meet? Buda unachezwa. Kani Jonte huyo ni morio. Ah, hiyo nimempea. Hai. Kama ulimpea alisikia. Ah. Kwa nini kumnaishi? Hey baby, si kumpea anga. Uko pe. Kwa nini kumnaishi? Ile. Ah. Buda teremke. Ati my brother's brother. My husband's brother ati we, ati anasema soma hiyo vizuri brother. We, hii sitaki kusoma, hii ni mbaya kwa nini kwa simu. Hey. Ati anataka kukujia ile kitu. Brother mkani huyo? Sina brother, unaona umeandika ni brother yake ati akujia hiyo kitu. Oh, baby. Kitu gani hiyo? Nile walikuwa ameweka huko kwetu. Ai. Ile kitu ya mtoto alikuwa ameweka huko, si kitu kingine baby. Huko mnaishi aje? Si baby nakuona tu. Unaendeaje kitu? Si baby unaniamini? Woi, Johnny kubaya, Johnny kubaya, Johnny kubaya, Johnny kubaya, super dirty, ndani ni jama ni ya Ulaya. Johnny kubaya, Johnny kubaya, Johnny kubaya, nasema woi, Johnny kubaya.